Welcome and welcome back to my YouTube channel at Krivo Show. Kama kawaida hii ni show ambayo tunafaa tusanii wenye vipaji mbalimbali. Na kama kawaida ukiniona mkeni jua tu nitalanda tunaongelea. Na niko na mkeni wetu hapa mwenye atajitambulisha ni nani, anajishulika na kitu kani haswa. Asanteni sana. Kwa majina mimi najulikana kama Young Jojo. Mimi ni msanii wa gospel but recently nimehama sasa hivi nafanya secular. Na YouTube channel yangu inajita Jojo Music 039. Ukisearch tu hapo utanipata. As nikisema Jojo Music 039, ni jina yako ama hasa hiyo ni jina ya music peke yake? Jojo 039 kwanza mimi jina hiyo jina Jojo imetokana na jina George. Yeah. Mimi naitwa George, jina watu wajui lakini wengi wanajua kama Brian but mimi naitwa George. So Jojo was driven from George. Sasa nikaamua tu nijite Jojo. Yes. Okay, as ni juzi nilikuanga na nani Sawadi new boy. Huko namjua. Yes, namjua. Ni jaribu kumuulizia kwa nini label yenu ya EPHESIANS Label. Sijui inaitwaje? EPHESIANS Label. Yes. Aswa ilifanya aje ndio ikakuja mahali kajamasia tu hivyo. Na hakuniambia sasa nikasema tu tupatane wewe utuelezee kitu gani haswa ilifanyika ndo. Sasa yeye mwamko karibu na yeye. Hiyo label manzee ilikuwa na visirani mingi. Mara watu tunakosana hapo ndani ya label. Mara yani vitu mingi tu as yani hata ni vitu zingine siwezi elezea hapa hivi. Vitu tu mingi ilifanya tukakosana hivi hapo na pale lakini for now hakuna label. Okay, kwa hiyo group nanda alikuwa anga leader. Kwa hiyo group mimi ndo nilikuwa leader. Yeah. Okay, tukitoka na group tungependa tuelezee as nukisema gospel unaweza fanya apart from gospel unaweza fanya ngoma nyingine tu different na gospel. Yeah, apart from gospel unaweza fanya unaweza piga bongo hivi. Yeah. Okay, ni msanii yupi wa bongo mwenye unatamani kufanya naye collab siku moja mimi? Mimi msanii natamani kufanya na yeye wa bongo. Yeah. Maybe ni kutana na mavokali. Yeah. Yeah. Okay, mtumie message kaa ataona hii video pia. So mavokali mzee, mimi ni msanii natoka Kenya. Na mzee nimefuatilia kazi zako naona uko sawa sana. Na mimi ni fan wako mkubwa. Na ngoma yako hiyo ya Commando mzee ilinishika sana na in case tukutane siku moja mzee usininyime collab. Okay, tungependa tuelezee tu sasa hizo umerekodi ngoma ngapi sasa hii kutoka kwako wewe mwenyewe. Kibinafsi mimi niko na ngoma 4. Yeah. Lakini kilebo vile tulikuanga hivyo tulikuwa na ngoma 12. Yeah. Yeah. Kwa hiyo ngoma 12 kuna ngoma fulani mimi naipenda sana inaitwa sijui tafuna. Mwenye utatuelezea ngoma inaitwaje? Naipenda sana. Alafu utatuelezea haswa ni hiyo ngoma nanda alikuwa alikaa jini then akredi akasema muimbe wimbo mkiwa nyi wote. Sasa hiyo ngoma mzee inajiita utavuno ulichopanda. Yeah. Na hiyo ngoma ilitoka 2020 kitu kama mwezi wa 11 hivi. Na hiyo ngoma mimi ndio nilikam na idea nilikuwa na msanii mmoja anaitwa Neema pia alitoka. Yeye anafanya kazi zake pia. So the main idea ilitoka kwangu alafu ifuate Neema. Okay. Sasa tuseme kuna as sasa hivi niko hivi kwa natamani as miaka 5 ninakuja tukuone kaa nani sasa hivi nimekuja kama nini ya Mjojo miaka 5 ninakuja tukuone kaa nani. Hey, swali ngumu hilo lakini unajua miaka 5 inakuja hiyo natamani kuwe kama sema inafanya vizuri sana Mario. Mario. Yeah, Mario. Okay, as ni mwenye anakuona mara kwanza kama Young Jojo tungependa tukichapia tu nini focal moja tu ndo aamini yenyewe niko na msanii Young Jojo. Yeah, mimi niko na ngoma moja yangu inaitwa Mamicho. Yeah. Hii ni ngoma iko YouTube nimeiweka. Naweza wachapia vocal moja inaenda hivi ati weni wangu wa moyo nimekuweko mekuwa number 1 meniweka roho juu kwenye beti nishakuwa wa 1 cheki ninakupenda girl Mamito. Mami cheki ninakupenda girl. Cheki ninakupenda girl. Cheki ninakupenda girl. Cheki ninakupenda girl. Cheki nakupenda unavyo. Cheki nakupenda unavyo kwa unakamia. Unapendeza sura yako unavutia. Penzi likumwa kujitahidi kuwania.
tupendane hadi mwisho wa dunia. Yo, yo imeweza, imeweza. Nani iko pale YouTube ndaiweka kwa comment section hapo ni na alafu ni ipin. Sasa kama utaingia kwa comment section ndaiona hapo link ufinye ndio na subscribe kwa YouTube channel yake. Na ningependa atueleze tu challenge amepitia kama Young Jojo pia tuweze kujua. Aswa mika Young Jojo mzee nimepitia challenge mingi sana. Kitu ya kwanza ni fedha. Unajua mimi ni msanii upcoming na pesa hivi imeni pesa zinaniletea shida kuingia studio hivi 1 2 3 4. Lakini Mungu ni mzuri ananijalia mzee. Nikipata kidogo nipatacho naingia studio nafanya 1 2 3 zangu na kazi inaendelea poa. Alafu challenge ya pili ingine ni opposition. Opposition inatoka kwa wasanii wenzangu tu hapa hivi hii mta. Kuna wasanii ndio wanafanya secular, wengine tunafanya gospel, lakini si wote wanakutakia. Kuna ule zafanya ngoma, ngoma imeweza lakini msanii anakuambia ngoma haiko poa. Rudi studio anaona yako sawa. So, vitu gani hizo zina nini? Weekend sana. Okay, asi tukimaliza ningependa uelezee mafans wangu penye wanaweza kupata, alafu pia uongeleshe mafans wangu wenye wanakuona. Hiyo zikie tu sauti kutoka kwako. So manze mi Jojo Music 039 pale YouTube. Please ukifika hapo subscribe. Alafu hapo tuko na DJ Grivo mwenyewe YouTube pale. Usisahau kusubscribe mtu wa power. Na manze support yenu ndio itatupeleka mahali manze. Msipotupea support mnataka kupea wale wasanii wakubwa washaomoka kitambo. Sisi sasa tutakuwa nani? Sisi ndio wasanii wa kesho. So tunataka support yenu na tutafurahi sana. Okay, ukisupport upcoming pia ujue siku moja atasupport watoto wako na ungependa pia duel as in ungependa tuniweka hapo jina yake ya nini Young Jojo pia mtasearch pale YouTube kama utumie link kumfikia na nimekuwa host Tony Griffin asanteni sana.